Odi. Odi mganga. Karibu. Asante. Habari hapa? Karibu kai. Asante. Mganga, mimi nimekuja. Sawa. Sasa nilikuwa naomba uite mizimu yako niongee nayo. Ongea tu mimi nao. Bila kusikia mizimu imepumzika sasa hivi. Ungenisaidia sasa, ungeita tu ikanisaidia. Wewe yani inakusikia. Yaani mizimu yangu mimi popote pale itakapokaa inasikia. Wewe ongea tu shida yako. Haya mganga, mimi nilikuwa na shida na dawa. Mimi nataka dawa nikaweke kwenye zizi la ng'ombe zangu. Dawa ya kulinda mifugo yangu kwa sababu naona watu wananiibia sana. Hiyo dawa yake mbona simple. Dawa yake ni rahisi sana. Tena dawa yake ambayo ipo. Unachemsha asubuhi. Ndio. Unamwaga kwenye zile kona za zile pembe. Na zizi la ng'ombe lako. Hapo wanazaidiana, cha kwanza faida zake. Cha pili kwamba hupati pate masuala ya wizi. Akija akiingia ndani anakuta bahari. Sawa. Hiyo kutoka mpaka wewe utakapoenda kumchomoa asubuhi. Safi. Asante mganga, yani utakuwa umenisaidia kweli. Ila ipo nyuma ya nyumba tu pale. Ila nimechoka. Choka sana. Ko mtafute tu mganga mwingine atakayekusaidia. Allah. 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 Nataka nipumzike. Yaani nyumba tu mganga pale kweli kunichukulia ni shida kweli jamani. Unajua, nikwambia kitu. Mimi huwa nikichoka au nikiongea kitu napenda kweli nieleweke kwa sababu naongea tu Kiswahili. Kweli pale dawa ipo na inatibu vizuri, ipo vizuri. Hiyo dawa. Kianani ipo vizuri. Ila si shida leo mimi nimechoka. Sumo na mwa mimi nimelala hapa kwanza nimepumzika. Ko jaribu mganga mwingine kumtafuta. Mganga mekaje. Nenda tu dada. Wewe una majukumu ya kupika, kuosha vyombo, kumwandalia mkeo kule mumeo. Kama waganga wamechoka, sasa hapa duniani si tutafanyaje? Nielekeze basi hata mimi nikaichukua basi. Aka yonge kichina. Au nimuite jini mahaba kama mtaelewana naye. Na ana chamba huyo. Nimuite. Jini mahaba ana chamba. Sina sio na chamba, ana nyamba. Hata kunyamba wewe. Umpambe yako nyambe one chake kimbembe. Kwi kwi.